viongozi wa utawala wakiwemo machifu na manaibu wao wameshauriwa kukumbatia mitandao za kijamii kama njia moja ya kurahisisha mawasiliano na vile vile kupata habari mbalimbali kuhusu uhalifu. Akizungumza wakati wa kongamano la machifu lililowaleta pamoja zaidi ya machifu 30, Chifu Isaac Kemboi, na ambaye pia alijulikana kaunti ya Nandi kwa kutumia mtandao wa Facebook, WhatsApp na Twitter katika kuangazia masuala ya kijamii na kuripoti visa vya uhalifu, amesema kuwa utumiaji wa mtandao utasaidia pakubwa kupunguza gharama ya usafiri na kupata habari kwa haraka. Kwa mambo ya security, nimewahi kutumia sana WhatsApp groups nikichulisha wananchi vile security inataikana iendelee. Nikitumia pia, mi natumia nyumba kumi. Nimewahi kuunda pia WhatsApp groups ya nyumba kumi ikisikana na mambo ya chiefs. Hata nimewahi kuunda ya Nandi County WhatsApp group ambayo tunajaribu kutengeneza ama kuendeleza mambo ya security mpaka hata kwa Rift Valley. Inaitwa Ngao Rift Valley na Ngao Nandi County. Na tumejaribu sana na hizo magroups ya WhatsApp groups kupitia machiefs na nyumba kumi, tumewahi kufanya security mzuri mzuri kabisa ambaye imetusaidia sisi machiefs kurahisisha hiyo mambo ya security. Pia inachangia mambo ya nini, tunapeana mambo ya ripoti ya kufanya kura kwa urahisi, ama tunaambia watu wapiga kura kwa amani. Kwa vijana atumishi amani. Tena tunatumia maparazas kuhimiza watu wetu wakae kwa amani. Wakae kwa amani majirani na wakaji wote. Sisi wote ni Kenya moja. Sisi ni moja. Na baada ya election sisi tunakaa kama majirani, kama madada na manduku. Na vile vile tunatoa himizo ya kwamba wananchi wetu, vile tumepitia mabaraza, manyumba kumi, ya kwamba tudumishe amani wakati huu mzimu wa uchaguzi. Tumesaidiana na machifu wenzangu, watu wa nyumba kumi, na si ati kwamba tunamalizia tunashughulikia mambo ya uchaguzi peke yake, lakini nyumba kumi wametusaidia sana kwa mambo ya utambulizi ya wahalifu, mambo ya pombe haramu, na hata kuhakikisha kwamba watoto wa shule wote wameenda shule vile serikali inasema lazima ikuwe 100% transition. Na sasa, mtazamaji, kwenye masuala ya ufugaji ni kwamba wafugaji mifugo humu nchini